mambo gani ambayo tunaweza tukayafanya ili uamsho utokee ndani ya kanisa letu. Haya mambo ni lazima sana tuyazingatie wapendwa. Lazima sana tuyazingatie. Na tukaona mambo yasiyopungua matatu. Katika kipengele hiki nitamalizia mambo mawili, alafu nitamalizia kipengele kingine kama muda utakuwa unaruhusu. Jambo la kwanza ambalo tuliliona, cha kwanza kabisa, ili uamsho utokee ni lazima kila mshirika lazima awe na maamuzi thabiti ya kutaka kupata uamsho. Awe na maamuzi ya dhati ya kutaka kupata uamsho. Mwimbaji mmoja akaimba, maamuzi yako ndio matokeo ya kesho. Vile ambavyo naamua sasa ndivyo ambavyo kesho yako itakavyokuwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nilifanikiwa wakati niko level moja ya masomo, nikaandika kitabu kimoja kinaitwa Unao Uwezo wa Kuwa Unavyotaka. Jamani, Bwana asifiwe. Unao uwezo wa kuwa unavyotaka. Sasa katika kitu kimoja ambacho kinaweza kikakufanya wewe uwe kama unavyotaka ni maamuzi. Huwezi ukawa vile unavyotaka pasipo kufanya maamuzi. Kwa hiyo hauwezi ukapokea uamsho pasipo kuamua mwenyewe. Na hii ndiyo shida ya washirika wengi ndani ya kanisa. Ndio maana hata baadhi ya maeneo wanafikia wanaanza kuliponda kanisa. Wanasema wanatangaza uamsho lakini hatuoni. Kweli askofu anaweza akawa amekutana na Bwana amemwambia kabisa fanya. Anahamasisha kwa effort zake. Lakini yawezekana wanaweza wakawepo wachache, na shida kubwa linaweza likatokea kwa washirika kwamba viongozi sawa wako tayari, wamepokea, wanatamani waambukize, lakini watu wakawa hawataki. Lakini lazima tuwe na maamuzi ya kupokea uamsho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na maamuzi hayo ya kupokea uamsho. Na siku ya kwanza wakati tumeanza, wakati tunasema nini maana ya uamsho, tukasema ya kwamba ni kurudi kwenye uzima. Turudi kwenye uzima, asili yetu ya Upentekoste, asili yetu ya kumjua Mungu zaidi na zaidi. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza maamuzi. Na jambo la pili tukasema kila mshirika lazima aanze kutengeneza kiu, atengeneze shauku, atengeneze hamu, awe na njaa ya kupokea uamsho. Wakati mwingine usilale, usisinzie, unawaza hiki kitu mbona kimewezekana kwa wengine, kinashindikanaje kwangu? Jamani, haleluya. Kama akina Krola walikuwa wakisimama kwenye jukwaa, mapepo yanajua ya kwamba inawezekana. Na sisi inawezekana, wainjilisti tulioko sasa, ikawezekana hayo mambo kupitia kuamua. Na mimi ni mmoja wa watu ambao natamani na nina kiu na ninaamua kwa jina la Yesu lazima itokee. Cha msingi ni kushuka na kuamua kutulia chini ya mkono wa Bwana. Baba atatuinua kwa wakati wake. Tukasoma baadhi ya maandiko kwenye kipengele hicho, Mathayo 5 mstari wa 6. Tukasoma na Zaburi 63 mstari wa 1. Na jambo la mwisho ambalo tuliangalia jana usiku ni maombi ya kufunga. Lazima yazingatiwe ili kukaribisha uamsho. Na tukaangalia habari za Nehemia sura ya 1 kuanzia mstari wa 1. Jamani, Yesu asifiwe. Natamani nisiyarudie sana haya mambo. Nataka nizungumze mambo makubwa mawili tena ambayo yanaweza yakasababisha uamsho ukatokea ndani ya kanisa. Jambo lingine ambalo nataka nilizungumuze, uamsho unaweza ukatokea ikiwa washirika tutakuwa watakatifu na wachaji wa Mungu. Uamsho unaweza ukatokea ikiwa kila mshirika ataamua kuwa mtakatifu na mchaji wa Mungu. Neno uchaji wa Mungu au uchaji ni sawa na neno mungwana.
Ni mtu ambaye anafuata principles zote za Mungu, anafuata kanuni zote za Mungu. Lakini utakatifu, tukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14, unaweza ukaenda hapo tusome haraka. Waebrania sura ya 12 mstari ule wa 14. Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Kama kuna mtu amefika anaweza akatusaidia kusoma. Biblia nasema, Waebrania 12:14. Mstari wa 14. Ndio. Naam. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambaye hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Nisikilize, nikuelekeze kitu ambacho kipo kwenye hili andiko. Anaanza kwa kusema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, halafu anaweka alama ya koma. Inafuata statement ya nyongeza ambayo inamaanisha kwamba amani peke yake haitoshi na watu wengine. Akaongeza anasema, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayeweza kumwona Bwana asipokuwa na huo. Kwa hiyo kwa namna yoyote hatuwezi tukapokea uamsho pasipokuwa na utakatifu, na ndipo ambapo variation zinapoanza kutokea, na ndipo hapo ambapo pananifanya mimi, kuna baadhi ya kanisa siwezi nikaabudu, kuna baadhi ya madhehebu siwezi nikaabudu, kuna baadhi ya sehemu siwezi nikaingia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake mwandishi wa kitabu hiki ambaye hajulikani anatuambia ya kwamba haiwezekani kuwa na Mungu na uzuri baada ya ujio wa Yesu Kristo. Akatuambia ya kwamba Mungu sasa anakaa ndani yenu, hakai tena kwenye hekalu ambamo zamani alikuwa anakaa patakatifu pa patakatifu, kwamba zamani alikuwa hakai kwenye mioyo ya watu, ila baada ya ujio wa Agano Jipya yeye anakaa ndani yetu. Siku moja tukasomewa andiko ya kwamba sisi tumefanyika hekalu ambamo Roho Mtakatifu anafanya makao yake, na akishataja Roho Mtakatifu that means wote watatu wanakuwapo ndani yako. Kwa hiyo ili uamsho uweze kutokea ndani yako, ni lazima uzingatie neno utakatifu. Na neno utakatifu ni neno kubwa sana ambalo linajumuisha mambo mengi. Linajumuisha kanuni za maisha, linajumuisha desturi za maisha, linajumuisha mwenendo mzima ambao uko nao. Sehemu nyingine anasema ni usafi, jinsi ambavyo naishi kwa kumcha Mungu, yale matendo yako ya kila mara, yale maisha yako ya kila siku, huo ndio utakatifu. Sikiliza niseme kitu kimoja, ukiamua kuwa mtakatifu lazima Mungu ahamie ndani yako, na usipoamua kuwa mtakatifu lazima Mungu apishe aondoke zake, kwa sababu hawezi akakaa mahali pachafu. Jamani, Yesu asifiwe. Mungu makao yake ni mahali pasafi. Mungu makao yake ni mahali ambapo pameandaliwa vizuri, moyo ambao umebondeka. Na ndio hapo Mungu waga tunamshangaa. Wakati tulikuwa tunafanya dhambi hakukuwa na nafasi, tulikuwa na ile tu neema ya uumbaji. Lakini baada ya kuokoka, ili akudhihirishia ya kwamba anakaa ndani yako, anaanza kukupa na huduma, anakupa na karama, anakupa na vipawa, anakupa na lugha nyingine. Wengine tulikuwa tujui hata kuongea, lakini Bwana akatupa na hivyo. Jamani, Yesu asifiwe. Wengine tulikuwa mechi zote zimekaa hapa, mechi za siku zote ziko hapa,
Yaani mechi zote kwamba leo ni Simba na Yanga, leo ni Simba na Azam, zote zimekaa hapa. Sijakukataza kuwa na mechi zote kichwani. Sinajua mpaka sasa hivi waga una beti. Sasa siku moja nikawa nawatafasiria watu, nawaambia kwamba wanasemaga kubeti ni michezo ya kufanyaje? Ya kubahatisha. Hasa Biblia sisi inatuambia kwamba tuna uhakika. Wewe unachezaje michezo ya kubahatisha? Halafu ni Pentekoste. Halafu mwingine ukimwambia anakuambia anatafuta fungu la 10. Sikiliza, hatutaki kubahatisha, tunataka michezo iliyo halali ambayo kifanya na Roho Mtakatifu anakusaidia. Mtu mmoja akaniambia ya kwamba sikiliza, hata wezi wanapoenda kuiba wanaenda wanamuomba Bwana, kwa hiyo Mungu anakuwa nao. Nikamwambia sikiliza, na wewe ni mjinga, wezi hawako pamoja na Bwana. Bible yangu inaniambia katika Waefeso, aliyekuwa mwibaji na asiibe tena, afadhali aitende kazi iliyo njema, ili kwa hiyo watu wamtukuze Bwana. Hatutaki watu wa namna hiyo katika kipindi cha uamsho. Hatutaki watu wa kubahatisha katika kipindi cha uamsho. Tandika kazi yako iliyo rasmi ambayo Bwana atajivunia. Achana na mambo hayo wewe. Tunataka watu wa uamsho katika jina la Yesu. Nisikie amina kwa jina la Yesu aliye hai. Jamani, haleluya. Na huo ni utakatifu. Au nitoke huko? Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kipindi hicho, yani nakumbuka nasoma primary, ndio ushabiki sasa umeingia, tunaingiziwa sasa kiu za mpira. Yaani unashangaa unajua mpira kuliko hata Biblia. Wachezaji wote sasa siku hizi ninachoshangaa mpaka wanawake ni mabingwa. Sawa, kuna mechi za yaani mwanamke anakuchambulia mpira mpaka mwanaume unabaki umeachama tu, tena umeachama kwa mapozi. Simba na Yanga napanga yaani anakuambia leo inacheza, nina uhakika. Ndio mpira waga siupendei hapo. Yaani mtu unajinadi, unajipa asilimia zote, halafu liwapo asilimia zote unashangaa mnafungwa. Halafu hapo sasa ndio Roho Mtakatifu anaanza kukusemesha, unaona nilishasema muwe na kiasi cha kuongea, ulikuwa unaropoka tu. Kwa hiyo kama wewe ni mshabiki wa mpira, punguza maneno mengine, kaa kimya. Hata kama ishashindwa kutoka roho ya mpira ndani, wewe kaa kimya. Jamani, Bwana asifiwe. Wewe ni wa Simba, ajue tu Mungu wako. Wewe na Mungu wako sirini, jifungie ndani, ajue tu. Na ukiona hilo jaribu linakushinda, ndo yale tunayoambiwa, ukiona mkono wako na kukosesha ukate.